Ahadi 85 za uponyaji. Tunakwenda kuangalia ahadi mbalimbali za uponyaji pamoja na ukiri. Na wewe unahitaji uponyaji, unavyosikiliza hizi ahadi, kumbuka Zaburi 107 mstari wa 20, hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Mungu anapotaka kuponya anatuma neno kwa ajili ya uponyaji wako. Kwa kuna neno katika hizi ahadi 85 tunazo kwenda kuziangalia ambazo Mungu amezituma kwako siku ya leo. Mimi ni Askofu Prosper Ntepa wa kanisa la The Oasis of Healing Church. Tuko nyuma ya Ubungo Plaza katika wilaya ya Ubungo hapa katika jiji la Dar es Salaam. Na wewe unahitaji uponyaji, unaweza ukawa na rudia kwenye mtandao ambao umeipata, ukawa na rudia ili neno lilo nalolisikia kwa kurudia hatimaye unaanza kuliamini. Tunaanza na ahadi ya nguvu ya ulimi katika uponyaji. Mithali 12 mstari wa 18, tafsiri ya The Amplified Bible. Wapo wale ambao wananena kwa haraka kama kuchoma kwa upanga, lakini ulimi wa mwenye hekima unaleta uponyaji. Ulimi wa mwenye hekima unaleta uponyaji. Tafsiri ya The Living Bible inasema, baadhi ya watu wanapenda kutoa maoni ya maneno yenye kuchoma, bali maneno ya mwenye hekima yanatuliza na kuponya. Maneno ya mwenye hekima yanatuliza na kuponya. Tafsiri ya New International Version inasema, maneno yasiyo na uangalifu yanachoma kama upanga, lakini ulimi wa mwenye hekima unaleta uponyaji. Ulimi wa mwenye hekima unaleta uponyaji. Ukiri: nakataa kunena kwa haraka au maneno yasiyo na uangalifu ambayo yanachoma kama upanga. Nakataa kutamka maneno yanayoleta magonjwa. Ulimi wangu unaleta uponyaji. Mimi ni mwenye hekima ambaye natamka maneno ya uponyaji na afya. Natamka maneno sahihi yaliyojengwa katika neno la Mungu kwa watu sahihi, kwa wakati sahihi na mahali sahihi, kwa sababu ni mwenye elimu, ni mwenye ulimi wa mwenye hekima. Naenda ahadi nyingine, iko kwenye Mithali 15 mstari wa 4, tafsiri ya Swahili Union Version. Ulimi safi ni mtu wa uzima, bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Neno safi kwa Kiebrania ni neno mape, M-A-R-P-E, lenye maana ya dawa, tiba, urudisho wa afya, suluhisho, kufunguliwa, utulivu, burudisho. Tafsiri ya The Living Bible inasema, maneno ya upole yanasababisha uzima na afya. Kulalamika kunaleta kukata tamaa. Tafsiri ya NIV, Mithali 15:4, ulimi unaoleta uponyaji ni mtu wa uzima, lakini ulimi wenye udanganyifu unaivunja roho. Tafsiri ya The Amplified Bible, Mithali 15 mstari wa 4, ulimi wenye upole ukiwa na nguvu ya uponyaji ni mti wa uzima, lakini ulimi wenye hali ya kuwa kinyume kwa makusudi ndani yake unavunja roho. Ulimi wenye upole ukiwa na nguvu ya uponyaji. Kwa hiyo kwenye ulimi wako kuna nguvu ya uponyaji. Ukiri kutoka katika Mithali 15:4, ulimi wangu una upole na nguvu ya uponyaji. Maneno nayo yatamka yana nguvu ya kuleta uponyaji. Ulimi wangu unaleta afya au kuwa huru na magonjwa. Ulimi wangu unaleta mape, yani dawa, tiba, urudisho wa afya, suluhisho, kufunguliwa, utulivu na burudisho katika maisha yangu. Mithali 16 mstari wa 24, maneno yapendezayo ni kama sega la asali, ni tamu nafsini na afya mifupani.
Mithali 16:24 tafsiri ya NIV. Tafsiri ya NIV inasema maneno yapendezayo ni sega la asali, matamu kwa nafsi na uponyaji. Tafsiri ya Amplified Bible, Mithali 16:24, maneno yapendezayo ni kama sega la asali, matamu kwa akili na uponyaji kwa mwili. Kwa Kiingereza inasema pleasant words as a honeycomb, sweet to the mind and healing to the body. Ukiri, natamka maneno yapendezayo na mazuri ambayo ni afya na uponyaji katika mawazo na mwili wangu wote. Tuangalie uponyaji kama kweli iliyokwisha kukamilika. Hapa tunapata Mithali, Petro wa kwanza 2:24. Petro wa kwanza 2:24. Yeye mwenyewe alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, ili tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi tuwe hai kwa mambo ya haki. Na kwa kupigwa kwake mliponywa. Ukiri, kwa kupigwa kwa Yesu nimeponywa. Niko huru na magonjwa ya kila aina. Kwa kujeruhiwa kwa Yesu Kristo niliponywa. Kwa kama kuna ugonjwa fulani kwenye mwili wako, unaweza kusema kwa kupigwa kwa Yesu nimeponywa, niko huru na ugonjwa, unataja ule ugonjwa. Isaya 53 mstari wa 3 mpaka 5 na ule mstari wa 10. Nasoma kwenye the Amplified Bible. Mstari wa 3, Isaya 53. Alidharauliwa na kukataliwa na kuachwa na watu, mtu wa huzuni na maumivu, na aliyejua masikitiko na magonjwa. Na kama mtu ambaye watu walimficha nyuso zao, alidharauliwa na hatukuithamini thamani yake au kumstahi. Hakika ameachukua masikitiko yetu, magonjwa, madhaifu na mateso yetu, na kubeba huzuni zetu na maumivu yetu ya adhabu. Hata hivyo, kwa kutokujua tulimdhania amedhuriwa, amepigwa na kuteswa na Mungu kama kwa ukoma. Mstari wa 5, Isaya 53. Lakini alijeruhiwa kwa makosa na maovu yetu, adhabu ya kilichotakiwa itupate amani na hali nzuri yetu ilikuwa juu yake, na kwa mapigo yaliyomjeruhi yeye tumeponywa na kufanywa wazima. Isaya 53 mstari wa 10 tunaongezea tafsiri ya Amplified. Lakini ilikuwa mapenzi ya Mungu kumjeruhi, amemsikitisha na kumfanya kuwa mgonjwa. Yale maneno ya Kiingereza, he has put him to grief, amemsikitisha. Kwa tafsiri ya Amplified, alimfanya kuwa mgonjwa. Kwa hiyo Bwana Yesu alifanywa kuwa mgonjwa kwa ajili yako. Ukiri kwenye Isaya 53 mstari wa 3 mpaka 5 na ule mstari wa 10. Msalabani Yesu alikuwa mtu wa maumivu na aliyejua magonjwa. Hakika Yesu ameachukua masikitiko yangu, magonjwa yangu, madhaifu yangu na mateso yangu, na amezibeba huzuni zangu. Adhabu iliyohitajika kwa ajili ya kupata amani, afya, kuendelea vizuri kwa ajili yangu ilikuwa juu ya Yesu. Kwa mapigo yaliyomjeruhi nimeponywa na kufanywa kuwa mzima. Mungu alimhuzunisha Yesu na kumfanya kuwa mgonjwa kwa niaba yangu. Naenda Mathayo 8:16 na 17. Hizi ni kweli, uponyaji kama kweli iliyokwisha kukamilika. Healing as a fact. Hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake. Akawaponya wote waliokuwa hawawezi, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya,
akisema mwenyewe aliutoa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Ukiri, Mathayo 8:17. Yesu alitoa udhaifu wangu na kuyachukua magonjwa yangu. Yesu alichukua ugonjwa, unaweka jina la ugonjwa ulio kwenye mwili. Kwa hiyo niko huru na ugonjwa huu. Sina nafasi yoyote ya kubeba ugonjwa katika mwili wangu. Naenda Wagalatia 3:13 mpaka 14. Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Mstari wa 14, Galatia 3. Ili kwamba baraka ya Ibrahimu wafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Kumbuka Kumbukumbu 28:61 nasema tena, kila ugonjwa na kila pigo yasiyoandikwa katika kitabu cha torati hii atakutia nayo Bwana juu yako hata utakapokwisha kuangamizwa. Na kumbuka kwamba laana ya torati inajumuisha magonjwa, umaskini, kuonewa na maadui, kushindwa na kifo cha kiroho. Kwa hiyo kwenye ukiri unaweza kusema Kristo amenikomboa kutoka kwenye laana ya kifo cha kiroho, umaskini na magonjwa yote. Kristo amenikomboa kutoka kwenye laana ya ugonjwa wa, unataka weka jina, unaweza kaweka ukimwi, saratani na kila ugonjwa au jina la ugonjwa wako. Sasa nimeipokea baraka ya Ibrahim, uponyaji, uzima wa kiroho na mafanikio. Kufuatana na Kumbukumbu 28:61, ukimwi ni laana ya torati. Lakini kufuatana na Wagalatia 3:13 na 14, Kristo amenikomboa na laana ya torati au ukimwi. Kwa hiyo niko huru na ukimwi, niko huru na kisukari. Kumbuka Kumbukumbu 28:61, kifua kikuu ni laana ya torati. Lakini kufuatana na Galatia 3:13 na 14, Kristo amenikomboa na laana ya torati au kifua kikuu. Kwa hiyo niko huru na kifua kikuu. Mungu kama Bwana kuponyaye au Yehova Rafa. Kutoka 15 mstari wa 26. Kutoka 15:26. Akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Yale maneno mimi ndimi Bwana nikuponyaye kwa Kiebrania ndio Jehova Rafa au Yehova Rafa kwa ukifanya katika namna ya Kiswahili. Kiingereza Jehova Rafa, Kiswahili Yehova Rafa. Rafa manake anayetibu, anayekukarabati, anayekuponya. Ukiri, Mungu hataweka juu yangu mojawapo ya magonjwa aliyoleta juu ya Wamisri, kwa sababu yeye ni Bwana aniponyaye. Mungu ni Bwana aniponyaye. Mungu ni daktari anayeniponya na magonjwa yangu yote. Bwana atakuondolea ugonjwa wote. Kumbukumbu la Torati 7:13 na 14 na 15 samani. Kumbukumbu la Torati 7:13 mpaka 15. Na atakupenda na kukubarikia na kukuongeza, tena ataubarikia uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na nafaka zako na divai yako na mafuta yako na maongeo ya ng'ombe zako na wadogo wa kondoo zako, katika nchi aliyowapia baba zako kwamba kuwa atakupa. 14. Utabarikiwa kuliko mataifa yote. Hakutakuwa na mtu mme wala mke aliyetasa kati yenu, wala kati ya wanyama wenu wa mifugo. Kumbukumbu 7:15 tunamalizia. Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya
uyajuayo ya Misri, lakini ataweka juu ya wote wakuchukiao. Ukiri, Bwana ameniondolea magonjwa yote, na hata nitesa kwa maradhi yoyote mabaya ninayoyajua, lakini ataweka juu ya wote wanichukiao. Na kuja kila atakayelitia jina la Bwana, jina la Yesu ataponywa. Yoeli 2:32. Na itakuwa ya kwamba mtu awaye yote atakayelitia jina la Bwana ataponywa. Kwa kuwa katika mlima Sayuni na katika Yerusalemu watakuwako watu watakaookoka, kama Bwana alivyosema, na katika mabaki hao awaitao Bwana. Ile tafsiri ya King James Version, Yoeli 2:32, kila atakayetia jina la Bwana atafunguliwa. Whosoever shall call upon the name of the Lord shall be delivered. Tafsiri ya Amplified, Yoeli 2:32, na yeyote atakayeliita jina la Bwana atafunguliwa na kuokolewa. Kwa kuwa katika mlima Sayuni na katika Yerusalemu watakuwako watu watakaookoka, kama Bwana alivyosema, na kati ya mabaki ya watakaookoka watakuwa ni wale Bwana awaitao. Ukiri, Yoeli 2:32, nimemuita na kumwomba Bwana Yesu Kristo, na nimeponywa na kufunguliwa kabisa. Mungu ameahidi kuwa nikiliita jina la Bwana Yesu Kristo nitaponywa, nitaokolewa na nitafunguliwa. Bwana atakuponya na kurudishia faraja zako. Isaya 57:18 mpaka 19. Nimeziona njia zake nami nitamponya, nitamwongoza pia, nitamrudishia faraja zake, yeye na hao wanaomlilia. Mimi nayaumba matunda ya midomo, amani, amani, kwake yeye aliye mbali na kwake yeye aliye karibu, asema Bwana, nami nitamponya. Neno amani kwa Kiebrania ni shalom, ambalo maana yake ni afya, kuendelea vizuri, mafanikio, usalama. Ukiri, Isaya 57:18 na 19. Mungu ameziona njia zangu na ameahidi kwamba ataniponya. Mungu ameumba matunda ya midomo yangu, yani uwezo wa kuumba na kutamka vitu vikatokea. Mungu amenipa uwezo wa kutamka juu ya amani au shalom, yani afya na uponyaji, kuendelea vizuri, usalama na mafanikio, na vikatokea. Yeremia 33:6. Tazama, nitauletea afya na kupona, nami nitawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli. Ukiri, Yeremia 33:6. Mungu ameniletea afya na kupona. Mungu ameahidi kuniponya na kunifunulia wingi wa amani au shalom, yani afya, mafanikio, usalama na kuendelea vizuri. Yeremia 30:17. Tafsiri ya ushirikiano wa makanisa inasema, nitakurudishia afya yako na madonda yako nitakuponya, japo amekuita aliyetupwa mji Sioni usio na wa kutunza. Ukiri, Yeremia 30:17. Hii ni tafsiri ya ushirikiano wa makanisa ambayo tumeisoma. Ukiri, Mungu amenirudishia afya yangu kwa kuondoa magonjwa yote katika mwili wangu. Ameniponya madonda yote ya kimwili na kiroho. Yakobo 5:14 na 15. Tafsiri ya New International Version. Je, kuna yeyote kati yenu ambaye ni mgonjwa? Anatakiwa kuwaita wazee wa kanisa ili kumwombea na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na maombi yanayotolewa kwa imani yatamfanya mtu mgonjwa kuwa mzima. Bwana atamuinua
Kama ametenda dhambi atasamehewa. Ukiri, Yakobo 5:14 na 15. Nimepakwa mafuta na watumishi wa Mungu kwa jina la Bwana. Nimepokea maombi yaliyotolewa kwa imani ambayo yamenifanya mimi kuwa mzima na kuponywa kabisa. Mungu ambaye ni daktari mkuu amenifanya kuwa mzima sasa. Kwa kadri ya imani yako unaweza kuponywa. Mathayo 9:28 na 30. Na alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Wakamwambia, naam Bwana. Ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadri ya imani yenu mpate. Macho yao yakafumbuka. Naye Yesu akawaagiza kwa nguvu akisema, angalieni hata mtu mmoja asijue. Ukiri, kwa kadri ya imani yangu napokea uponyaji wangu. Naamini kuwa Yesu Kristo ana uwezo wa kuniponya magonjwa yangu yote. Kama ni mapenzi ya Mungu uwe na afya, basi ni mapenzi ya Mungu upate uponyaji. Hii ni Mithali 4:22 inasema, maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote. Tafsiri ya Amplified inasema, maana ni uzima kwa wale wazipatao, uponyaji na afya kwa mwili wao wote. Kwa hiyo unaweza kukiri kwamba neno la Mungu ni uzima na uhai kwa mimi ninayelipata, na neno la Mungu ni uponyaji na afya kwa mwili wangu wote. Uponyaji wa wagonjwa walioko kitandani. Hii ahadi ya Zaburi 41 mstari wa 3, tafsiri ya ushirikiano wa makanisa. Mwenyezi Mungu atamsaidia wapo mgonjwa, atamponya maradhi yake yote. Tafsiri ya NIV inasema, Bwana atamtegemeza katika kitanda cha ugonjwa na kumtoa kutoka katika kitanda cha ugonjwa. Kwa hiyo aliyeko hospitalini, Mungu ana uwezo wa kutoa katika hicho kitanda cha kulazwa hospitalini. Zaburi 41:3, tafsiri ya Amplified Bible. Bwana atamtegemeza, kumfanya upya na kumtia nguvu katika kitanda cha mateso. Kitanda chake chote Bwana atakigeuza, kukibadilisha na kugeuza katika ugonjwa. Kwa Mungu ameahidi kutoa kwenye hicho kitanda ulipolala unayesikiliza mistari ya uponyaji. Ukiri, Yehova Rafa ananisaidia na kunitegemeza ninapokuwa mgonjwa na ananiponya na maradhi yangu yote. Mungu yuko pamoja na mimi ili kunisaidia katika hali zote za mashambulizi ya magonjwa. Mjumbe wa kutegemewa analeta uponyaji. Mithali 13 mstari wa 17. Tafsiri ya New Living Translation NLT. Mjumbe asiyeaminika anaanguka katika matatizo, lakini mjumbe wa kutegemewa analeta uponyaji. Ya Kiingereza inasema, an unreliable messenger stumbles into trouble, but a reliable messenger brings healing. Tafsiri ya New American Standard Version. Mjumbe mwovu anaanguka katika majanga, lakini balozi mwaminifu analeta uponyaji. A wicked messenger falls into adversity, but a faithful envoy brings healing. Tafsiri ya The Amplified Bible, Mithali 13:17. Mjumbe mwovu huanguka katika uovu, bali balozi mwaminifu huleta uponyaji. Balozi mwaminifu huleta uponyaji. Ukiri, mimi ni mjumbe au balozi mwaminifu ambaye analeta uponyaji kwa wagonjwa wa kila aina. Pia mimi niko karibu na watu ambao ni mabalozi waaminifu ambao
wananiletea uponyaji, dawa na afya. Yesu kama jua la haki ana nguvu na anaponya. Malaki 4 mstari wa 2, tafsiri ya habari njema. Lakini kwa ajili yenu ninyi mnaonicha, uwezo wangu wa kuokoa utawachomozea kama jua lililo na nguvu za kuponya kwenye mionzi yake. Mtatoka mkilukaluka kama ndama watokapo zizini mwao. Tafsiri ya New King James inasema, lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki itawazukia, lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kunenepa kama ndama walishwao mazizini. Hii niliyotoka kusoma ni tafsiri ya New King James. Neno kuponya katika lugha ya Kiebrania mape linamaanisha urudisho wa afya, tiba, dawa, suluhisho. Ukiri wa Malaki 4 mstari wa 2. Kwa mimi ninayelicha jina la Bwana, jua la haki lenye kuponya na dawa katika mbawa zake litanizukia, lenye uponyaji, dawa, urudisho wa afya, tiba, suluhisho, kufunguliwa katika mbawa zake. Mimi nina afya kama ndama anayetoka mazizini. Yesu ni jua la haki ambaye anaunguza kwa joto lake la upako maambukizi yote ya virusi, bakteria, fungus na magonjwa yote. Kuombewa na watumishi kunaleta uponyaji. Marko 16 mstari wa 17 mpaka 20. Na ishara hizi zitafuatana nao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Mstari wa 19, Marko 16. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Mstari wa 20, nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Tafsiri ya ushirikiano wa makanisa inasema katika ule mstari wa 18, Marko 16, watawawekea wagonjwa mikono nao watapona. Watawawekea wagonjwa mikono nao watapona. Ukiri: mimi ni muamini katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu nina uwezo wa kutoa pepo, nasema kwa lugha mpya, naweza kushika nyoka, hata nikinywa kitu cha kufisha hakiwezi kunidhuru kabisa. Kwa jina la Yesu naweza kuweka mikono yangu juu ya wagonjwa nao watapata afya na uponyaji. Mamlaka ya kuponya magonjwa ya aina mbalimbali. Mathayo 10 mstari wa 1 na ule mstari wa 7 mpaka 8. Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa nguvu au mamlaka juu ya pepo wachafu, wawatoe na kuponya magonjwa ya aina zote na maradhi ya aina zote. Mstari wa 7, na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa. Tafsiri nyingine inasema ponyeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Ukiri: nimepewa mamlaka ya kutoa pepo wachafu na kuponya magonjwa ya aina zote. Kwa jina la Yesu Kristo naweza kuponya magonjwa yanayotibika na yasiyotibika, magonjwa makubwa
na magonjwa madogo, magonjwa mapya na magonjwa ya zamani. Kwa jina la Yesu nina mamlaka ya kuponya wenye virusi vya ukimwi. Neno la Mungu kama chanzo cha uponyaji au dawa. Mithali 4:20 mpaka 22. 20 mpaka 22. Mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako zisikie kauli zangu, zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako. 22. Mithali 4. Maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya au dawa ya mwili wao wote. Tafsiri ya Revised Standard Version inasema, mwanangu, uwe msikivu kwa maneno yangu, tega sikio lako kwa kauli zangu, usiaruhusu kuondoka machoni pako, uyahifadhi ndani ya moyo wako. Mstari wa 22, maana ni uzima kwa yule anayeyapata na uponyaji kwa mwili wake wote. Tafsiri ya Amplified Bible inasema Mithali 4:22, kwa sababu ni uzima kwa wale wanaozipata, uponyaji na afya kwa mwili wake wote. Mithali 4:22, for they are life to those who find them, healing and health to all their flesh. Ukiri, nayapa kipaumbele maneno ya Mungu, natega masikio yangu kusikiliza kauli na ahadi za Mungu juu ya uponyaji. Ahadi za Mungu juu ya uponyaji haziondoki machoni pangu, na kisha kuwa neno la Mungu linakaa katika moyo na roho yangu. Matokeo ya neno la Mungu na ahadi za Mungu ni uzima, afya na uponyaji kwa mwili wangu wote. Neno la Mungu ni dawa, urudisho wa afya. Neno la Mungu ni tiba, suluhisho. Neno la Mungu ni kufunguliwa na uponyaji katika damu, ngozi, mifupa na viungo vyote vya mwili wangu. Dawa ya neno la Mungu haiwezi kushindwa kufanya kazi katika mwili wangu. Neno la Mungu ni dawa katika mfumo wangu wa damu, toka utosini mpaka kwenye moyo wangu. Neno la Mungu ni dawa kwa ngozi yangu, mapafu, tumbo, mfumo wa ulainishi chakula, kongosho, figo, uti wa mgongo, mbavu na moyo wangu. Mathayo 13 mstari wa 12 na ule mstari wa 15, kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa naye atazidishiwa tele, lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Mathayo 13 mstari wa 15, maana mioyo ya watu hao imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na kwa macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya. Na Matendo 28 mstari wa 27 ni nukuu hiyo ya kutoka kwenye Isaya, kwa maana mioyo ya watu hawa imepumbaa na masikio yao ni mazito ya kusikia, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, na kusikia kwa masikio yao, na kufahamu kwa mioyo yao, nikawaponya. Ukiri, mimi nina neno na ahadi za Mungu ambazo zitaniwezesha kupewa na kuongezewa. Moyo wangu hauna uzito wa kuzuia ahadi za uponyaji kupata nafasi katika maisha yangu. Masikio na macho yangu yako tayari kupokea neno la Mungu kuhusu uponyaji. Nimeongoka kwa kutoka katika hali ya kutokuamini na kuwa katika hali ya kuamini. Kwa hiyo Mungu ataniponya
na magonjwa yangu yote. Mungu ameniponya na magonjwa yangu yote. Nguvu ya roho ya mwanadamu katika kutegemeza katika ugonjwa. Mithali 18 mstari wa 14. Tafsiri ya New King James inasema, roho ya mtu itamtegemeza katika ugonjwa wake, bali roho iliyovunjika nani awezaye kuistahimili? New Living Translation inasema, Mithali 18 mstari wa 14, roho ya mwanadamu inaweza kustahimili mwili wenye ugonjwa, lakini nani anaweza kustahimili ugonjwa kama roho imepondwa pondwa? Tafsiri ya The Amplified Bible, roho yenye nguvu ya mwanadamu inamtegemeza katika maumivu au matatizo ya mwili, lakini roho dhaifu na iliyovunjika nani anaweza kuinua na kustahimili? Ukiri, roho yangu inanitegemeza na kuniimarisha katika hali ya ugonjwa wangu. Roho yangu ina nguvu za kiroho na inanitegemeza katika maumivu na matatizo ya mwili wangu. Roho yangu iko imara kukabiliana na magonjwa ninayokutana nayo. Nakataa kukata tamaa katika roho yangu kwa sababu ya dalili za ugonjwa na ripoti ya madaktari. Nakataa kuwa na roho dhaifu na iliyovunjika. Neno inamtegemeza kwa Kiingereza sustain, kwa Kiebrania ni chu, lenye maana ya kuendeleza, kutoa chakula, nourish, kutoa katika kwa ajili ya chakula, provide food, kubeba, kushikilia ili usianguke, kulinda, kusaidia, kwa Kiingereza unasema support, kulinda, kutoa njia inayohitajika kwa ajili ya kuishi, to supply the necessary means for living. In tafsiri ya Speed-Filled Life Bible ukurasa wa 801 tunaiona hiyo maana na kadhalika. Luka 4:18. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa. Ukiri, Roho wa Bwana yuko juu yangu kwa sababu amenipaka mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, na upako wa kuponya wagonjwa wa kila aina. Warumi 8:11. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Neno kuhuisha maana yake kufanya hai. Kama mwili wako unaumwa, hapo sema ataihuisha, maana yake atauponya ule mwili. Warumi 8:11. Ukiri, Roho Mtakatifu aliyemfua Yesu kutoka katika wafu anakaa ndani yangu. Roho Mtakatifu anauhuisha na kuuponya mwili wangu ulio katika hali ya kufa na kuumwa. Upako wa Roho Mtakatifu unanihuisha na kuuponya mwili wangu. Injili ni uwezo wa Mungu unaoleta wokovu na uponyaji. Warumi sura ya 1 mstari wa 16. Kwa maana sionei hai Injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu.
kwa kila aminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kumbuka neno wokovu, neno la Kiyunani soteria, linamaanisha uponyaji, kufunguliwa, usalama, kuhifadhiwa, kuendelea vizuri na mafanikio. Warumi 1:16 ukiri, sionei haya Injili au habari njema, kwa sababu ni uwezo wa Mungu, ni nguvu za Mungu zinazoleta wokovu, yani uponyaji, kufunguliwa, usalama, kuhifadhiwa na kuwa katika hali nzuri na mafanikio kwa mimi ninaye amini neno la Mungu. Neno wokovu katika lugha ya Kiyunani soteria, ambalo Biblia ya Scofield imefafanua kama uponyaji, kufunguliwa, usalama, kuhifadhiwa, kuwa katika hali nzuri. Furaha inaleta uponyaji. Mithali 17:22, tafsiri ya The Amplified Bible. Moyo ulio na furaha ni dawa nzuri, na akili iliyochangamka hufanya kazi ya uponyaji, lakini roho iliyovunjika inakausha mifupa. Mithali 17:22, tafsiri ya ushirikiano wa makanisa. Moyo mchangamfu ni dawa, bali moyo wenye huzuni hudhoofisha mwili. Ukiri, nakataa kuwa na hali iliyovunjika moyo na hali ya kukata tamaa, kwa sababu inakausha na kuathiri mifupa yangu. Nakataa kuruhusu roho ya uchungu, kuto kusamehe, huzuni, simanzi, masikitiko. Sasa ninaruhusu furaha na kuchangamka vitawale katika maisha yangu, kwa sababu Nehemia 8:10, furaha ya Bwana ni nguvu zangu. Furaha ya Bwana ni uponyaji katika mfumo mzima wa mwili wangu. Moyo wangu una furaha na hali ya kuchangamka. Kwa hiyo furaha na kuchangamka vimekuwa dawa nzuri na uponyaji kwa mwili wangu wote. Moyo wangu ni mchangamfu na unaleta dawa katika mwili wangu. Uponyaji wa kuvunjika moyo. Zaburi 147:3, anawaponya waliovunjika moyo na kuwatibu majeraha yao. Kwa hiyo wewe uliyevunjika moyo, umeumizwa kwenye mahusiano, Zaburi 147:3, anawaponya waliovunjika moyo na kuwatibu majeraha yao. Hii ni tafsiri ya ushirikiano wa makanisa. Ukiri, Mungu ananiponya mimi niliyevunjika moyo na kunitibu majeraha yangu ya moyoni. Mikono ya Mungu huponya. Ayubu 5:17 na 18. Tazama, yu heri mtu yule Mungu amwadhibue. Kwa hiyo usidharau kurudiwa na huyo Mwenyezi, kwani yeye huumiza lakini tena huuguza. Yeye hutia jeraha na mikono yake huponya. Kwa mikono ya Mungu inaponya. Ukiri, mikono ya Mungu inaniponya na magonjwa yote. Kumbukumbu 32 mstari wa 39. Fahamu sasa ya kuwa mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine. Ila mimi naua, mimi na huisha, mimi nimejeruhi tena naponya, wala hapana awezaye kuokoa katika mkono wangu. Ukiri, Mungu ananihuisha na kuniponya na magonjwa yote. Mungu ni mponyaji wangu. Isaya 19:22, tafsiri ya The Amplified Bible. Na Bwana ataipiga Misri, ataipiga na kuiponya, na watamrudia Bwana, naye atasikia maombi yao na kuwaponya. Kwa hiyo aliyerudi nyuma, Mungu anaweza kasikia maombi yako na kukuponya. Ukiri, Mungu amesikia maombi yangu kwa ajili ya uponyaji na kuniponya na magonjwa yangu yote. Wafalme wa Pili 20 mstari wa 5. Rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu,
Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimesikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Tazama, nitakuponya. Siku ya 3 utapanda nyumbani kwa Bwana. Ukiri, Mungu amesikia maombi yangu kwa ajili ya uponyaji. Mungu ameyaona machozi yangu. Mungu ameahidi kuwa ataniponya. Naamini kuwa nimekwisha kuponywa hivi sasa. Uponyaji kwa majeraha. Mithali 3 mstari wa 7 mpaka wa 8. Mithali 3:7 mpaka 8. Tafsiri ya Today English Version, TEV. Usije hata siku moja kufikiria kuwa una hekima zaidi ya vile ulivyo. Kwa urahisi mtii Bwana na kukataa kufanya mabaya. Kama utafanya hivyo, itakuwa kama dawa nzuri, uponyaji kwa majeraha na kupunguza maumivu yako. Ukiri, ninamtii Bwana na kukataa kufanya mabaya. Kwa hiyo, kwa sababu nafanya hivyo, jambo hili limekuwa dawa nzuri, uponyaji kwa majeraha na kupunguza maumivu yangu. Mithali 17:22, tafsiri ya Amplified Bible. Moyo wenye furaha ni dawa nzuri, na akili iliyochangamka inafanya kazi ya uponyaji, bali roho iliyoumizwa hukausha mifupa. Ukiri, moyo wangu una furaha na kumekuwa dawa nzuri, na akili na mawazo yangu yenye furaha inafanya kazi ya uponyaji. Na kataa roho yangu kuumizwa na kuathiri mifupa yangu. Mithali 17 mstari wa 22, tafsiri ya The Living Bible. Moyo uliochangamka unafanya kazi kama dawa, kama moyo ulioumizwa humfanya mtu kuwa mgonjwa. Tafsiri ya KJV, Mithali 17:22. Moyo uliochangamka unafanya kazi kama dawa, bali moyo uliochangamka huikausha mifupa. Ukiri, moyo uliochangamka unafanya kazi kama dawa, na kataa kuwa na moyo ulioumizwa ambao unanifanya niwe mgonjwa. Na kataa kutembea kwenye uchungu na kutokusamehe. Uponyaji wa ngozi au magonjwa ya ngozi kama fungus. Ayubu 33:24 mpaka 26 na ule mstari wa 28. Ndipo amwoneapo rehema na kusema, mwokoe asishuke shimoni. Mimi nimeuona ukombozi. Nyama ya mwili wake itakuwa laini kuliko ya mtoto. Huzirudia siku za ujana wake. Ayubu 33:28. Yeye ameikomboa nafsi yangu isiende shimoni, na uhai wangu utautazama mwanga. Ukiri, nyama ya mwili wangu itakuwa laini kuliko ya mtoto. Ngozi ya mwili wangu imeponywa kutoka kwa fungus na magonjwa ya ngozi. Mungu ameikomboa nafsi yangu na roho za mauti. Ahadi za uponyaji wa utasa au ahadi za uzazi. Naanza na Ayubu 5:25. Tena utajua ya kwamba uzao wako utakuwa mwingi na vizazi vyako watakuwa kama nyasi za nchi. Tafsiri ya Today's English Version, TEV, inasema utakuwa na watoto wengi kama vile
kuchanua kwa majani katika malisho. Ayubu 5:25 New Living Translation inasema watoto wako watakuwa wengi, uzao wako watakuwa wengi kama majani. Ukiri, uzao wangu utakuwa mwingi na vizazi vyangu vitakuwa kama nyasi za nchi. Nakiri kuwa nina watoto wengi na uzao wangu utakuwa mwingi kama majani. Zaburi 127:3 tazama, ona ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Ukiri, Zaburi 127:3 watoto ni urithi wa Bwana na uzao wa tumbo ni thawabu au zawadi. Zaburi 128 mstari wa 3 na 4, hii ni kwa wanaume. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzao vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mzeituni wakizunguka meza yako. Ule mstari wa 4, tazama atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Ukiri, mke wangu ni kama mzabibu unaozaa, na watoto kwa mke wa ndoa yangu. Mke wangu sio tasa wala hawezi kuharibu mimba. Kuzaa watoto ni sehemu ya baraka kwa mimi naye mcha Bwana. Ahadi za uzazi mwingi. Mambo ya Walawi 26:9 nami nitawaelekezea uso wangu na kuwapa uzazi mwingi na kuwaongeza, nami nitalithibitisha agano langu pamoja nanyi. Ukiri, Mungu amenielekezea uso wake na kunipa kibali. Mungu amenipa uzazi mwingi na kuniongeza. Mimi sina tatizo la utasa. Kumbukumbu 28 mstari wa 4 na ule mstari wa 11. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Kumbukumbu 28:11. Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, katika nchi Bwana aliyowapia baba zako kwamba atakupa. Kumbuka kuwa neno kubarikiwa lina maana kupewa nguvu za kufanikiwa. Ukiri, uzao wa tumbo langu umebarikiwa. Tumbo langu limebarikiwa au kupewa nguvu za kufanikiwa. Uzao wa wanyama wangu wa mifugo umebarikiwa. Bwana amenifanya niwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo langu, uzao wa nchi yangu na kadhalika. Zaburi 113:9 uweka nyumbani mwanamke aliyetasa, awe mama ya watoto mwenye furaha. Ukiri, Mungu amenifanya kuwa mama wa watoto mwenye furaha. Hivi sasa sina huzuni wala masikitiko kwa sababu ya utasa au mimba kuharibika. Mimi sio tasa tena. Kutoka 23, 25 na 26. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, na atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Kutoka 23, 26. Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Ninamtumikia Bwana Mungu wangu, na yeye amebariki chakula changu na maji yangu. Mungu ameniondolea magonjwa yote kati yangu. Mimba zangu haziwezi kuharibika wala siwezi kuwa tasa. Mungu ataitimiza hesabu ya siku na miaka yangu. Sitakufa kabla ya wakati wangu. Uponyaji wa kiroho. Hosea 6 mstari wa 1 mpaka wa 3. Njoni tumrudie Bwana, maana yeye amelarua na yeye atatuponya. Yeye amepiga na yeye atatufunga jeraha zetu. Baada ya siku 2 atatufufua, siku ya 3 atatuinua, nasi tutaishi mbele zake. Nasi na tujue
tukaendelee kumjua Bwana. Kutokea kwake ni yakini kama asubuhi, naye atatujilia kama mvua. Kama mvua ya vuli inyeshayo nchi. Ukiri, niko tayari kumrudia Bwana, maana yeye ameruhusu nilaluliwe na magonjwa, na yeye ameahidi kuniponya na kunifunga jeraha zangu. Hosea 14 mstari wa 4. Mimi nitawaponya kurudi nyuma kwao, nitawapenda kwa ukunjufu wa moyo, kwa maana hasira yangu imemwacha. Ukiri, Mungu ameniponya kurudi nyuma kwangu. Uponyaji wa vipofu. Nakupa mistari miwili ya uponyaji wa vipofu. Kwanza Luka 4:18. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Ukiri wa Luka 4:18. Roho wa Bwana yuko juu yangu, kwa sababu amenipaka mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena. Nina upako wa kuponya wagonjwa wa kila aina. Niko kwenye ahadi za uponyaji wa vipofu. Ahadi nyingine nayoipenda ni Zaburi 146:8. Bwana huwafumbua macho waliopofuka. Narudia tena. Bwana huwafumbua macho waliopofuka. Bwana huwainua walioinama. Bwana huwapenda wenye haki. Kwa hiyo ni ahadi. Bwana anawafumbua macho waliopofuka. Kwa hiyo kama umepofuka, Mungu ana uwezo wa kufumbua macho yako na kuondolea upofu. Ukiri, Bwana amenifumbua macho yangu kutoka katika roho ya upofu. Uponyaji katika mifupa. Isaya 58:11, The Living Bible. Inasema, naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kuitia nguvu mifupa yako, na utakuwa kama bustani iliyotiwa maji, na kama chemchemi ambayo maji yake hayapungui. Hii ni tafsiri ya Swahili Union Version. Narudia tena. Naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kuitia nguvu mifupa yako, nao utakuwa kama bustani iliyotiwa maji, na kama chemchem ambayo maji yake hayapungui. Sasa tafsiri ya The Living Bible inasema, naye Bwana atakuongoza kila wakati, ataishibisha nafsi yako na vitu vyote vizuri, alafu na kukupa afya pia. Kwa Mungu ameahidi kukupa afya. Ndio ile tafsiri ya kawaida nasema kuitia nguvu mifupa yako. Ukiri, Bwana niongoza kila wakati na kuitia nguvu mifupa yangu. Bwana anaipa mifupa yangu afya. Afya na uponyaji. Bwana atakuponya na magonjwa yote. Zaburi 103 mstari wa 2 mpaka wa 5. Nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usisahau fadhili au marupurupu yake yote. Akusamee maovu yako yote, akuponya na magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai. Tafsiri ya Amplified inasema, umbariki kwa upendo, kwa shukurani, msifu Bwana, nafsi yangu, na usisahau mojawapo ya marupurupu. Mstari wa 3, anayekusamehe kila moja ya maovu anayeponya kila aina ya magonjwa yote,
anayekomboa maisha yako kutoka katika shimo na uharibifu, anayekupendezesha, kuongeza heshima yako na akutia taji pamoja na fadhili na rehema. Zaburi 103 mstari wa 5. Anayetosheleza mdomo wako, mahitaji yako na shauku yako katika umri wako binafsi na hali na mazuri, ili ujana wako ufanywe upya. Ni kama ule wa tai kwa nguvu, kwa kushinda, akipanda juu. Ukiri, sitasahau fadhili na marupurupu yake katika maisha yangu. Mungu amenisamehe maovu yangu yote na kuniponya na maradhi na magonjwa yangu yote. Mungu anaukomboa uhai wangu na kaburi na kifo. Kwa imani nitaishi hadi kuwa mzee, na Mungu ataushibisha mema uzee wangu, na ujana wangu utarejezwa kama tai. Uponyaji utakuja kwa hakika. Isaya 58 mstari wa 8 mpaka wa 9. New Living Translation. Kama mkifanya vitu hivi, wokovu wako utakuja kama alfajiri. Ndiyo, uponyaji wako utakuja kwa haraka. Utauwa wako utakuongoza mbele, na utukufu wa Bwana utakulinda nyuma. Tafsiri ya The Amplified Bible. Hii ni Isaya 58 mstari wa 8 na wa 9. Ndipo nuru yako itakapofunguka kama asubuhi, na uponyaji wako, urudisho wako na nguvu ya maisha mapya itatokea mara moja. Haki yako, unyofu wako, haki yako na mahusiano yako sahihi na Mungu yatakutangulia mbele, ikikuletea amani na mafanikio, na utukufu wa Bwana utakulinda nyuma. Kwa Mungu amenirudishia afya na uponyaji, yani rudisho wa nguvu na maisha mapya. Ukiri, kwa sababu namtafuta Bwana katika kufunga, uponyaji wangu unakuja kwa haraka. Uponyaji wako utatokea mara. Ile nasema ile ya Kiswahili. Ndani ya ahadi za kuokoa kuna ahadi za uponyaji. Hebu nifafanue kwanza. Ndani ya neno kuokoa kuna kuponya. Hii ina maana ndani ya neno wokovu kuna uponyaji. Spirit-Filled Life Bible inalifafanua neno la Kiunani sozo, ambalo limetafsiriwa kuziokoa kama kuokoa, kuponya, kutibu, kuhifadhi, kutunza kwa usalama na hali nzuri, kuokoa katika hatari au uharibifu, kufungua. Sozo inaokoa kutoka katika kifo cha kimwili kwa njia ya uponyaji, na kutoka katika kifo cha kiroho kwa kusamehe dhambi na madhara yake. Sozo katika utamaduni ule wa asili inatafsiriwa kirahisi kama kutoa uzima mpya na kusababisha kuwa na moyo mpya. Kwa hiyo katika mistari ifuatayo tunaona ndani ya neno kuokoa pia kuna kuponya. Mfano Luka 9:56. Kwa maana mwana wa Adamu hakuja kuziangamiza roho za watu, bali kuziokoa. Hilo neno kuokoa pia inamaanisha kuponya. Ukiri, Yesu hakuja kuniangamiza roho yangu, bali kuniokoa, kuniponya na kunifungua.
Luka sura ya kwanza mstari wa 74 inasema ya kwamba atatujalia sisi tuokoke mikononi mwa adui zetu na kumwabudu pasipo hofu. Ukiri, Mungu amenijalia mimi niokoke kutoka mikononi mwa adui zangu. Mungu amenijalia niokoke katika vifungo na magonjwa ili nimwabudu yeye pasipo hofu. Matendo 2:21. Na itakuwa kila atakayeliita jina la Bwana ataokolewa au ataponywa. Ili ataokolewa inamaanisha pia ataponywa. Warumi 10:13 inasema kwa kuwa kila atakayeita jina la Bwana ataokoka au ataponywa au kufunguliwa. Ukiri, nimeliita jina la Bwana Yesu ambaye ni Mwokozi na mponyaji wangu, na nimeokoka na nimeponywa kabisa. Warumi 10:9 mpaka 10. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka au utaponywa. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kwenye Biblia Scofield, neno wokovu linajumuisha maana zifuatazo: uponyaji, kufunguliwa, usalama, kuhifadhiwa na kuwa katika hali nzuri. Kwa hiyo kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu, maana unapata uponyaji, unapata kufunguliwa na kadhalika. Ukiri, nimemkiri Yesu kwa kinywa changu ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwangu ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, na sasa nimeokoka na kuponywa kabisa. Kwa kinywa ninakiri na kupata wokovu, uponyaji, kufunguliwa na kuwa katika hali nzuri. Nimehitimisha ahadi 85 za uponyaji. Ningependa kuomba kwa ajili yako mwingine ambaye wewe unafuatilia hii mistari, unahitaji uponyaji. Nataka tuombe pamoja. Baba, korondo shekibo koran dreme seke labo sheki taran rokte broshida, katika jina la Yesu naamuru pepo wa udhaifu achia mwili huu, achia kongosho yake, achia tumbo lake. Naamuru kansa kuondoka kwenye mwili wake. Naamuru virusi vya ukimwi kufa kwenye mwili wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, naomba mponye huu na nguvu zako zimguse huyu ambaye ana maumivu kwenye kichwa. Naamuru maumivu ya kichwa yaondoke katika jina la Yesu. Maumivu ya tumbo yaondoke. Maumivu ya miguu toka kwenye mwili wake katika jina la Yesu. Baba, umesema katika Yakobo 5:15 na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule na Bwana atamuinua. Naachilia maombi ya imani katika jina la Yesu na neno la kupona kwake huyu anayefuatilia maombi haya. Baba, umesema wawili wenu tukapatana katika jambo lote tukaliomba duniani watafanywa na Baba yenu aliye mbinguni. Napatana pamoja na huyu mgonjwa ambaye ana kisukari. Naamuru hali ya kisukari iondoke katika jina la Yesu Kristo, na kwa upako wa Roho Mtakatifu naachilia kupona kwake. Naamuru kansa iondoke. Naamuru ukimwi uondoke katika mwili wake. Baba, wewe uliyesema katika Yoeli 3:21 nitaitakasa damu yangu ambayo sijaitakasa. Naomba utakase damu ya huyu ambaye damu yake na vidudu, ina virus, ina virusi vya ukimwi. Tunaamuru virusi vya ukimwi kufa katika mwili wake katika jina la Yesu. Nguvu ya Mungu itembee kwenye mwili wake. Kuna mtu unapokea uponyaji sasa hivi unaposikiliza maombi haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naamuru kupona kwako, naamuru kufunguliwa kwako. Na Baba, nakushukuru kwa sababu umesema katika Zaburi 107 mstari wa 20 ulituma neno lake huwaponya. Na muombea huyu anayefuatilia hii mstari ya uponyaji, mstari ya uponyaji na mstari ya afya. Naomba neno lilo lituma Bwana likalete uponyaji, likalete afya. Na huyu ambaye ana hali ya roho za mauti kumfanya ili afya kabla wakati wake, kwa jina la Yesu naivunja roho ya mauti juu yake, na kwa jina la Yesu natamka kupona kwake. Mungu, ninakushukuru kwa sababu umenipaka mafuta kuponya wagonjwa, na napokea kupona kwake sasa. Nguvu ya Mungu iingie katika jina la Yesu Kristo. Kuna wewe unaanza kusikia joto kwenye mwili wako, hilo joto
ni upako wa uponyaji unapenya kwenye mwili wako. Pokea uponyaji kwa imani. Namba zangu za simu, ukitaka kunipa taarifa yoyote ya habari njema kile Mungu alichokifanya, ni alama ya kujumlisha 255 767 21 24 40. Sifuri ni alama ya kujumlisha 255 767 21 24 40. Naitwa Askofu Prosper Ntepa. Usisahau kunitumia message yako kama umebarikiwa na hii mistari. Na ukitaka kuendelea kutufuatilia kwenye mtandao, tunapatikana kwenye Prosper Ntepa TV. Prosper Ntepa TV. Hili jina langu la Prosper alafu na Ntepa TV. Kwenye YouTube unaweza ukatupata. Baba, nakushukuru kwa ajili ya msikilizaji huyu na anayefuatilia. Naomba umbariki katika jina la Yesu.